Tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana na kuonyesha upendo wa Mungu. Mayatima wasiachwe nyuma, wenye huzuni wapate tumaini. With God we can do it. Rentrée scolaire. Et bwana wewe, leo katika pita zetu tumekwenda kutembelea complexe scolaire d'Uvira ambayo ipo DRC aiza RDC. Et bwana wewe unasemaje? Na vile ninavyoona ni somo nzuri kabisa kufuatana na ufundi ambao wanafundwa wanafunzi, na option ambazo wapo nazo hapa ni option za kisasa zaidi, kwa kuwa wana mechanic, wana scientifique, wana commercial et gestion ambayo ni inahusika na kufunda wachuuzi. Yaani ukiwa ni mwenye kutaka kusomea uchuuzi unaweza ukaja hapa kwenye complexe scolaire huru. Na vile vile ni shule ambayo inafunza wanafunzi kuhusiana na technique ambayo iko social. Na vile vile wanafunza wanafunzi kuhusiana na walimu. Yaani sio somo ambayo inawafunza wanafunzi vitu vingine, vile vile inawafunza wanafunzi ili kesho waje kuwa walimu wa kesho, waweze kufunza vizazi vijao. Ni shule nzuri kwa kuwa Huru School ipo hapa Kasenga, na ni school ambayo ipo na organization nzuri vile vile kama unavyopata kuona mwenyewe. Hata mpenzi mtazamaji unaweza ukawa shahidi, unaweza ukashuhudia vile ambavyo muonekano wao upo ni nzuri sana. Na nimeona kwa kabisa pia wana mechanic general pia kwa wale ambao wanataka kufanya mechanic, ambao wanataka kufanya kwa wafundi magari, fundi mapikipiki, sijui fundi, kuna wafundi wengi sana. Hiyo nayo option ipo hapa kwenye complexe scolaire d'Uvira. Wanaalika kabisa wanafunzi wote muje mhudhurie, muje kabisa mjiandikishe, kwa maana ni hivyo tena wameshaanza. Sijui kabisa pia unataka kuongeza ndugu? Kwa kuongeza kipo, kwa kuwa wazalio wengi wa Kasenga ambao wapo nje ya nchi walikuwa ni kama vile wapo nyuma, hawataki kusupporti vizazi vijao, kwa kuwa watoto wengi, kuna vizazi vingi hapa nyumbani Kasenga havikuwa vinasoma. Na vile vile nimpongeze mtu yule aliyepata idea hii ya kufungua somo kama na hii, aiza shule kama na hii, ili kuwafunza watoto, kwa kuwa ni shule nzuri, ni nzuri sana. Jijini Kasenga hapa Uvira tuna shule nzuri ambayo ni Huru School, inapatikana Uvira. Ikiwa una watoto bado hapo nyumbani unaweza kawaleta ili waweze kufunzwa, ili mradi kesho nao waweze kuja kufunza vizazi vitakao kuja. Ni shule nzuri sana. Bwana wewe, na mimi najua wazazi wengi sana mnakuwa na shauku. Yaani kwa sasa siku hizi najua watu wengi mmeshaanza lugha ambayo imeshaanza kusemeka zaidi. Imeshakuwa ni Kifaransa na Kiingereza pia. Tuambie, katika shule hizi complexe scolaire d'Uvira huwa wanazungumza lugha ipi? La hapa kwenye complexe scolaire d'Uvira aiza Huru School wanazungumza lugha ile ambayo ni lugha ya kimataifa. Wanazungumzia Kiingereza, Kifaransa. Na hapa kwenye complexe scolaire huru d'Uvira, kama vile vile ulivyosikia Huru School, haturuhusu Kiswahili. Ingawaje Kiswahili ni lugha ya kwetu, ila sisi hatufundi Kiswahili, tunafunda Kifaransa kilichonyooka, Kiingereza kilicho ni ubora zaidi, yani Kiingereza cha sasa. Sio kama Kiingereza kile ambacho watu wengine walizoea kusema I don't know how. No. Yani sisi tunawafunda wanafunzi Kiingereza cha sasa. Na ni vile vile sina mengi ya kuongea kwa kuwa ni somo nzuri sana. Bwana wewe, nimekwambia kuwa ici à complexe scolaire d'Uvira on parle ce n'est que français et anglais. Mpenzi mtazamaji wa If God Can Do It TV, kama tulivyokuahidia hapo mwanzo, tupo naye sasa hapa prefet aiza mkufunzi wa shule ambalo ni Huru School aiza Institut Huru d'Uvira, inapatikana Kasenga pa Avenue Ubwari ngambo ya chini ya barabara. Tutakwenda kumsikia na vile vile atakwenda kujitambulisha ili tufahamu mengi zaidi. Ujambo? Jambo journalist. Unaitwa nani? Mimi naitwa Lukogo Matao Destin. Ni prefet wa complexe scolaire Huru d'Uvira. Naam, prefet Lukogo Matao Destin. Vile vile kama vile tunapatikana hapa leo ku Institut Huru d'Uvira ambayo inapatikana Kasenga pa Uvira mu Avenue Ubwari ngambo ya chini. Na unaweza kutuambia kidogo ni kipi ambacho unaweza kuwaambia wazazi kufatana na siku kama na hizi ambazo tunaziishi za kwenda kufungua masomo? Ndio journalist, ile swali unauliza ni jambo la maana sana. Najua rentrée scolaire
itakuwa ni le 1er septembre 2026, itakuwa mardi. Kutoka hii semene ingine semene yenye tutaingiemo mardi le 1er tunaanza na rentrée scolaire. Ni jambo la maana, inabidi preparation, organisation kati ya wanafunzi, masomo na pia wazazi, na tunasi sana wazazi wetu. Kama mnajua ni lazima tuandae watoto wetu d'une manière psychologique na matériellement. Ni lazima tuuze mununue uniforme, makae, tuseme tu documents scolaires zinaombwa pia kwa masomo. Na baada ya hapo ni lazima tuwakumbushe watoto zetu, sababu tuko na une semaine na 5 jours na bakia ile michezo aiza walikuwa wanacheza. Ni lazima kwanza kuwaelwanye na ile michezo, wakuwe na ile ideologia ya masomo, kusema ke disipe tunataka tuanze. Na baada ya hapo ni lazima kwenda kukonfirme tena inscription kwa masomo. Mzazi anaweza fika hata kushule, kama mtoto hatatoka wala atatoka, aulize hata meme comportement ya mtoto ilikuwa namna gani kumwaka yenye inaisha, ili ajaribu kumupatia maideolojia ya changement ya ile mauvais comportement yenye alikuwa anafanya kwa masomo, isiwe repete muhimu mwaka yenye tunaanza. Monsieur le préfet, nikuulize swali, ni ikiwa mtu anataka kujiandikisha, huwa ni kipi ambacho mnakiomba zaidi kwa wazazi ili kuandikisha wanafunzi? Kwa sababu kuna wale ambao watahama shule na ikiwa kuna wale ambao watakaopendekeza au watakaopenda kuja kusomea complexe scolaire Uvira ambao unapatikana hapa jijini Uvira, ni kipi sharti gani ambayo huwa mnayo? Ndio, hiyo ni swali nzuri mademoiselle journaliste yenye unauliza. Kwa mfano sisi hapa kwetu complexe scolaire Uvira, mbele kwanza nidibie swali yako, nitaprofite kuannoncer resultat ya examen d'etat ya hii mwaka hapa kwetu. Mungu anaendelea toujours kufanya miujiza. Tuko na 4 options mais zenye zilipresente hii mwaka ni tuko na 5, zilipresente ni 4. Mu commercial de gestion tulipata max, mu technique sociale tulipata max -1, ilikuwa 62 tukapata 61, na mu science tulikuwa na 25 ndio kwenye balikatika 8 bakakosa, na mu pedagogie générale tulikuwa na 48 kukakosa bawili. Bo, ku swali yako yenye unauliza, inscription kwanza hapa kwetu iko gratuite. Hata m6e ukikuya ufike hapa ku bureau nitakuandika, sita kulomba hata 100 francs. Kuko fasi nyingine wanalomba hata $100, 200, mesi hapa kwetu tunaandikisha m6e gratuitement, parce que tunajua ujuzi wala elimu tumepewa ni kwa neema ya Mungu, na ni occasion kama mtu amekosa diplome wala ataingia m6e akikuya hapa kwetu tunamwandika bila hata meme 100 francs. Condition ya pili ni nini? Ni lazima akuye na dossier zake. Kuanzia mu 7e tunakuwaka na condition ya kulomba resultat ile listing ya ENAFEP na bulletin ya mu 6e. Kama ni wa kuingia mu 6e wala mu 8e, ilifaa anakuya na dossier zake complet, na mzazi naye pia anaweza fika anakuya confirmer ile inscription journaliste. Monsieur le préfet, na labda turudi nyuma kidogo, kuna wale ambao wamekuja mavakansi na wamekuwa wakisomea kazi za Goma, Bukavu, lakini wamekuja na hawajakuwa na vyeti vyao vya shule. Na ikiwa kutajitokeza watu kama vile hao, mnaweza mkawaandika aidha mnaweza mkawarudisha? Ndio, ile ni swali parce que ile kai unasema kote yetu ya este tunayua. Haiko tu este, fasi zingine kama ni mgeni ana j'explique mzuri pale tunaweza tukamwandika na tunampatia condition, tunakupatia une semaine wala mwanzo tukianza tu le premier, donc le 7 tutakufukuza, il faut tuoneshe ile kitambulisho wala dossier yako, isikuwe ulikosaka sehemu nyingine unakuya profiter kusomea hapa kuhuru. Na yaweza kuwa amepata katika shule lingine, lakini nyinyi wa prefet huwa mnakuwa na matatizo. Ikiwa mimi nimeshataka kuhama katika shule ambayo nilikuwa nikisomea, hautaki kunipatia vyeti vyangu vya shule kwa sababu unataka nipate kubaki hapo hapo kwenye shule lako ambalo nilifunzia.
Bon, kuile ngambo inadependre na roho ya prefet paske watu wako tofauti. Mimi kwangu hapa ku complexe scolaire Uhuru kwenye mimi naongoza, kuna wawili wenye walishafika na wapatia nani mabilite zao wanaenda. Paske kama mtu anasema ndatoa mtoto wangu wala mtoto anahama ataenda mwingine province wala vile, kwa nini ni créer mabitu venye haviwezekani na niko na dossier zake mu bureau. Donc kama ile roho inaweza kuwa kwa prefet, inadependre na roho ya kila mtu. Na monsieur le préfet, nami naweza nikataka kujua ni kwa nini wengine wakuu wa masomo wafanye vitu kama na vile. Bon, inadependre sasa na strategie ya mtu. Kama mtu anaona kama iko na 400 par exemple hapa kwetu tunaweza kuwa tuko na effectif yenye naonekana. Bo, kama kuna wengine kama anapenda ule mtoto anamuona kwa na déranger iko na akili, bo kuna mtu anaweza penda banie ule mtoto parce que anaona ni wa mzuri, mais déranger inakuwa ni occasion bo wende mais ile inadependre na watu na roho zaidi. Kama anaona mtoto apendi aende ile $5 wala $10 impotee ifaa muangaishe vile, mais kwangu mimi haiko vizuri. Na ku niveau ya inspection bakisikia vile c'est punissable. Monsieur le préfet, tukozi nyuma kidogo, je, hii complexe scolaire d'Uvira ni école privée au école de l'État? Ndio, hii ni école privée kisi unasikia complexe scolaire Uhuru d'Uvira ni école privée, ni ya mtu promoteur iko na sisi bene tunaongoza tuko ni privé. En bref ni privé kisi unaona banaandika école privée agréée. Na huwa vigenzo aiza malipo huwa mnalipa namna gani kwa kila mwezi? Asante. Mbo sisi selo hali kwanza ya wazazi mu 7e 8e tunalipishaka $5. Hii mwaka yenye ilipita hatuyui après réunion na décision ya promoteur itakuwa namna gani, mais kwa gisi mimi na chapeauter direction na yua hakuwezi kuwa augmentation par rapport na ile, na gisi tulisema tuko na option tofauti za pédagogie ni $5, science ni $5 na technique sociale ni $5 par mois, mais zile ma commercial na mécanique générale ndo tunalipisha kidogo par rapport na ile option tunalipisha ni $6.5 le mois. Na monsieur le préfet, ningelitaka kujua iza wazazi ambao wanatufuata muda na saa kama na hii wangelitaka kujua inakuwaje, iza ni hatua gani ambayo mnakuaga mkichukua kipindi wao wazazi wakichelewa kulipa pesa ile ya masomo? Bon, ndio ile ni swali ya mzuri sana. Sisi hapa complexe scolaire Uhuru atulipishaki par tranche, tunalipishaka mwezi chaque le 25 tunaanza fukuza mtoto mwenye bado hajalipa. Lakini kama mzazi hajapata pesa na ilisafika le 25 kuna kwa kale kateri wanasemaka derogation. Mtoto yuko na kaya ya communication, mzazi anaweza kaandike na comptable atarespecte ile date yenye mzazi aliandika. Mais tunarekomandaka bazazi bayue kama hii kidogo ni mwalimu anapataka kumwisho wa mwezi ndio yenye namsaidia hata mmekufula mavazi wala kulisha watoto. Kama anaweza andika derogation asitamsha hata meme 5 jours wala 6 jours. Na tungependelea kujua muda wa shule, aiza muda ambao mnaanzia kuingia shule na muda ambao mnaanza kusoma. Je, mnasoma lundi au samedi au comment? Merci sana. Sisi hapa complexe scolaire Uhuru tunatembea mu semaine anglaise. Donc tunasoma lundi au vendredi. Na tunaanza 7h15 wala quart tunamaliza na 12h30. Kwa nini tunafikisha kile 12h30? Ile 30 minutes ndio yenye tunakamataka ya journée ya samedi. Kisha tusomaki samedi ndio tunafikisha mpaka 12h30. Na ujumbe wako labda wa mwisho kwa waprefet wote na kwa wanafunzi na kwa wazazi? Ndio. Ujumbe wangu wa maana nitaanzia kwanza, hata mimi Biblia inasema ni lazima kwanza uanzie Jerusalem. Wazazi wote wenye wanapatikana Uvira, complexe scolaire Uhuru iko hapa kwa ajili yenu. Milango iko tele na maopsio ziko tele. Tunawasubiri mukuje muandikishe watoto complexe scolaire Uhuru. Pia kwa viongozi wenzetu wa masomo za Uvira,
tusisumbue watoto wakati mtoto anakuya kukamata dossier. Usimubloke. Pourquoi? Parce que haiko pale ndo kwenye alianziaka kusoma. Kama anaona tatoka wala mzazi anaamua zaidi hapa mkatri bataenda fa universite, mupatie dossier yake facilement pour que naye imfacilite. Na message ya pili ni lazima kukuwe ile collaboration sisi ma école. Kuko mtoto anaweza hama kumbe alikosaka complexe scolaire huru sana kuya kwako bila document, après même 2 mois 3 mois na mwacha vile. Il faut kukuwe ile collaboration, c'est le message ya inspection. Ile collaboration ni jambo ya maana sana. Na monsieur le préfet, ni shauri gani ambao unaweza kushauria wazazi ambao bado wanakaa na watoto zao manyumbani na wale ambao bado hawajajiandaa kwa sasa? Bo, shauri moja ni kusema tungali na 1 semaine na 5 jours. Na tunayua maisha iko tofauti. Kuna mtu mwenye bado hajapeleka mtoto kujiandikisha sababu mwaye ingali kidogo. Shauri yangu kwa wazazi ni kuambia muda iko na tembea. Tuangalie namna gani tutaharikisha porque tuandikishe watoto zetu. Juu unaweza mfikisha kwa masomo na banamkatala paraporo na effectif. Tunayua Mkongo effectif inakuwa limité. Kwa fasi même salle mapipitre, donc il faut tu j'y précipiter d'une manière iko normale batoto bapate fasi kwenye batasomea. Na shauri ya pili ni kusema kama tumeumbwa kwa ajili ya kusaidiana na kuonyesha upendo wa Mungu. Mayatima wasiachwe nyuma, wenye huzuni wapate tumaini. With God we can do